Omanyala. Ona tu venye Omanyala ameacha watu. Omanyala! Yay! Omanyala to the world, baby. Wow. Ini 10.02. Yeah. Ameacha simbile number 2. Simbile amejaribu. Na ndio wa Ghana. Huyo ndio ameshikwa huyo Sri Lankan. Omanyala to the world. Omanyala to the world, baby. Omanyala, yekodi. This man is great, bwana. A boost of motion to 20 venyali beat hours. This is the first. He has broken the record. Ati the last Kenyan mwenye alishinda ilikuwa 1962. Wala. Wana tu, yani venye ametoka tivu venye ameanza, ndo venye amemaliza. Huko Oregon, si hiyo mambo ya visa. Yani amewaacha. Omanyala! Muloya wa babi. Huu muloya bwana amefanya hii kitu bwana, amefanya ile kitu. Wow. Ona tu imbio. Hii ni mbio gani? Hii ni mbio gani? Hii venye wanaanza tu hivi, mimi walishani wacha huko nyuma.